Leo siku ndani ya Madi TV. Una maana gani au ulikuwa una maana gani kumwacha mwenzio ofisini ukaja huko ndani na wanawake ukaanza kufanya uzinzi? Mbaya zaidi, umeacha makasha yako ya kondo ndani mwangu. What? Kitoka hapa. Zilikuwa nakuwa. Tokeni mimi hapa. Sijawahi kumsikia Beka wala kumuona mtu anaitwa Beka. Wala hata sinyue anapokaa. Sitaki kitu chochote kile kinachohusiana na Zakaria juu yangu mimi. Alichonifanyia kinatosha. Sasa akifa, atajuaje ulikuwa umemkasirikia? Potelea mbali. Haikufuma. Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku, ndani ya Madi TV.